Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chal TV watabu na michezo, kazi yetu kuwe kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Moja ya habari kubwa ambayo tumesogezea kwa siku ya leo ni habari kuhusiana na mchezo wa michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar kwa hatua nusu finali, ambapo mchezo wa pili kwa siku ya leo itakuwa kati ya Simba Sport Club vs Namungo FC. Mchezo huu utapigwa saa 2:15 kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar. Hasa mchezo huu utakuwa live pa Chat TV ifikapo saa 2:15. Endea fuata channel yako nzuri kabisa ya Chat TV. Pia unaweza subscribe iwe rahisi kuona mchezo huu. Hasa kwa upande wa Simba, kikosi ambacho kinaanza kwa siku ya leo, golini atakuepo Beno Kakolanya akikamilisha shughuli nzima ya ulinzi ndani ya lango la Simba. Nambari 2 atakuepo David Kameta. Nambari 3 atakuepo Mohamed Hussein aka T Shabalala. Nambari 4 atakuepo Kennedy Juma. Nambari 5 atakuepo beki makini kabisa, beki siki Joasho Nyango. Nambari 6 yupo Tadeo Lwanga, moja ya ingizo jipya ambalo limeonekana likifanya vizuri kiachilia mbali kucheza mpira fani wa kivivivu, lakini bado uwezo wake upo vizuri. Nambari 7 yupo Hassan Dilunga. Nambari 8 yupo Ibrahim Ajibu Migomba. Nambari 9 yupo Medi Kagere, mmoja wa fungaji wa kihistoria ndani ya klabu ya Simba pale. Nambari 10 yupo Milaji Asumani. Nambari 11 yupo Chris Mugalu. Wakati kikosi ya ziada au kikosi ya mabadiliko pale, yupo Ali Salim ambaye ni goalkeeper, yupo Gabriel Michael, yupo Kevin Moyo, yupo Mzami Riasi, ni moja ya viungo wanaoaminika sana ndani ya klabu ya Simba, yupo Ian Nyoni ingizo jipya hili, yupo Francis Kahata. Na hicho ndio kikosi cha ziada kwa upande wa Simba Sport Club. Achia maoni yako sasa kuelekea mchuano huu kati ya Simba Sport Club vs Namungo FC. Je, Simba Sport Club kupenya hatua hii na kuingia finali zidi ya mshindi wa mchezo wa Yanga vs Azam? Achia maoni yako hapa ili tujue kwamba Simba Sport Club ana nafasi ya kupita. Achia maoni yako ili tujue nani ataibuka mshindi kwenye mchezo wa leo. Ni mimi mtazamaji makini kabisa, Mr. Sporty, nikusogezea habari zote za kimichezo. Asante na endelea kufuatilia vipindi vingine vya Chat TV. Pia mchezo wa Yanga Sport Club vs Azam FC utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 10:15 jioni kutokea pale uwanja wa Amani. Asante na karibu tena.